Karibu mpenzi mtazamaji moja kwa moja kwa chaneli yako ipendayo ya Msingi. Nisikumbuka kwamba hapa ndipo unazidi kupata habari zetu kikamilifu. Tumeona kwamba bado mrengo wa Azimio la Umoja unaongozwa na Raila Amolo Odinga na Martha Karua pamoja na wanamemba wameweza kusimama bado dhabiti msimamo wao, ambao wanaweza kusema kwamba hawawezi kuganduka, kwani lazima wataweza kupitilia mikakati yao pamoja na mipango yao rasmi ambao walipanga moja kwa moja. Wanasema kwamba hao lazima watilie mambo hayo kimakini, kwani lazima Kenya kwanza iweze kuelezea mambo kinangubaga. Ndio kwa maana bado msimamo wao ni ule ule na hakuna pahali ambapo watazidi kubanduka moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, cha muhimu tu ni uzidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe, maana hapa ndani ya channel yako ipendayo ya Msingi News habari zitazidi kufikia kwa wakati unaofaa. Zidi kuwa nasi, kumbuka kwamba nitakuwa nakuletea habari kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde. Utakuwa basi unaenjoy video zetu. Kuwa na usiku mwanana, na usizi kusahau basi kuzidi kutembelea basi tovuti zetu na jamii zetu za mtandao, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mbalimbali @Msingi News.